Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Leo nawaletea recipe ya baklava nzuri sana, rahisi sana kutengeneza. Niliwawekea picture yake kwa Instagram, kauliza kama mnataka recipe, wengi wenu mkasema kuwa mnataka, kwa hivyo I hope mtapata support nyingi kwa hii video kwa kulike, kushare na kucomment. Na pia kama wewe ni mpya, subscribe na ubonyeze kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Pia kama bado hujanifollow Instagram, ni follow Instagram yangu ni Mapishi Rahisi. Na sasa tutaanza recipe yetu ya leo. Mwanzo tutaanza kutengeneza shira. Utahitaji kikombe kimoja na robo sukari, na kikombe kimoja na robo maji. Changanya sukari na maji vizuri kabla hujawasha moto. Baada ya kuchanganya, washa moto na uache mpaka ianze kuchemka. Ikishaanza kuchemka, weka nusu kijiko kikubwa ya juisi ya ndimu. Alafu acha ichemke kama dakika 10. Na moto usiwe mkubwa sana na wala usiwe mdogo sana. Baada ya dakika 10, shira yako iko tayari, utaiweka kando ipoe kabisa. Sasa tutaanza kutengeneza nuts zetu ambazo tutaweka ndani ya baklava. Niko na pistachio gramu 100, niko na walnuts gramu 100 na niko na almonds gramu 50. Tutachukua nuts zetu zote, tutaweka kwenye food processor na tutai blend vizuri mpaka iwe chenga chenga ndogo ndogo kama unavyoona kwenye video. Weka kwenye bakuli, alafu weka kijiko kimoja kikubwa sukari ya unga ama icing sugar na vijiko viwili vikubwa ya shira yetu ambayo imeshapoa, na uchanganye vizuri. Baada ya kuchanganya, naweka robo kijiko kidogo mdalasini ya unga na ninachanganya tena vizuri. Alafu hapa sasa niko na mahitaji yetu ya baklava. Utahitaji Filo pastry sheets kama unavyoona. Niko na nuts zangu nilizotayarisha, na hapa niko na samli safi kikombe kimoja kasorobo. Kama haupendi waweza ukatumia pia siagi kikombe kimoja kasorobo. Weka kwenye sufuria na ukamelt ama ukayeyushe. Kama mnavyoona sasa nimeshayeyusha, na hapa niko na vijiti kama mnavyoona. Utachukua cling film ama plastic wrap, weka vijiti vako na uanze kufunika kama hivi. Niko na vijiti 6 kama mnavyoona hapo. Ifunike vizuri, na hii itakuwa kama rolling pin yetu, yani wao huwa wenyewe wanatumia vijiti maalum, lakini vile sisi hatuna, tutatengeneza kwa kutumia njia hiyo kama nilivyoonyesha. Na hapa ninafungua Filo pastry yangu, itoe kwenye freezer kama saa 1 kabla, ili iweze kutoka donge ama iweze kuyeyuka vizuri. Naifungua, alafu nitachukua sheet moja kama mnavyoona. Alafu itakayobaki utaifunika vizuri na uhakikishe kuwa haingii hewa, kwa sababu hatutaki ikauke. Ni rahisi sana kukauka. So mimi kama mnavyoona ninaifunika na kitambara vizuri. Alafu nachukua ile sheet moja nilotoa na paka
samli yangu safi niliyoyayusha, sipaki nyingi kama mnavyoona. Paka vizuri kama ninavyokuonyesha kwenye video. Baada ya kupaka, kunja kama hivi. Baada ya kukunja, paka tena samli yako safi ama siagi kama utatumia siagi. Alafu chukua vile vijiti vyako ulivyotengeneza na roll kama hivi unavyoona. Alafu chukua nuts zako na uweke kama unavyoona kwenye video. I hope mnaelewa mkifuatilia video. Baada ya kuweka nuts vizuri kama hivi, utairoll yote. Na baada ya kuroll, nitapaka tena samli hapo chini ili iweze kuganda vizuri. Kisha nitasukuma side zote mbili ili nitengeneze hizi alama alama kama mnavyoona. Na hata hauhitaji kutumia nguvu. Alafu utapaka siagi ama samli kwenye baking tin yako. Kisha utaweka baklava yako uliotengeneza. Kisha utachukua tena sheet zako, utafungua, utatoa sheet nyingine moja, alafu zingine utazifunika kama hivi, kama vile nilivyoonyesha mwanzo. Napaka samli safi kama mnavyoona, kama vile nilivyofanya mwanzo. Alafu nakunja, napaka tena samli safi. Na kama nilivyoambia, kama hauna ama haupendi waweza ukatumia siagi, lakini sio blue band, siagi yenyewe butter. Alafu hapa ninatengeneza design nyingine kama mnavyoona, nimeweka vijiti kama robo ya sheet yangu, alafu nikaikunja kama nilivyoonyesha. Kisha ninaweka nuts zangu hapo katikati. Na pia nuts unaweza ukatumia nuts yoyote unayopenda mwenyewe. Sio lazima utumie hizi nilizotumia mimi. Na baada ya kuweka nuts zangu ninaikunja tena kama hivi unavyoona ama ninairoll. Kisha ninapaka siagi ama samli na ninatengeneza zile alama alama. Kisha ninaweka kwenye baking tin yangu. Nitaendelea kutengeneza baklava zangu zote mpaka nimalize, na mimi nitatumia njia ile ya kwanza niliyoonyesha. Utaendelea hivyo hivyo mpaka umalize zote. Na sasa kama mnavyoona nimeshamaliza. Baada ya kumaliza utakatakata kama hivi unavyoona kwenye video. Na baada ya kukatakata utaweka samli safi iliyobakia yote ama siagi yako iliyobakia. Utaweka kwa juu kama hivi.
Kisha utaibake kwenye oven ambayo uliwasha kama dakika 10 kabla, 150 degrees Celsius, dakika kama 50 hadi saa moja. Na kama bado haijapata rangi nzuri kwa juu, waweza ukaweka moto wa juu peke yake mpaka ipate rangi. Kisha ninaweka shira yangu ambayo imeshapoa kwenye baklava zangu ambazo ni baridi, ni moto sorry. Alafu nitawacha kama dakika 5. Kama shira ni nyingi utatoa sasa. Na hapa pia kama kulikuwa na siagi nyingi pia itaweza ikatoka sahihi. Na kama hutaki kufanya hivi, unaweza tu ukatengeneza shira kidogo, yani kikombe kimoja maji na kikombe kimoja sukari. Kisha kwa juu ninaweka pistachio kama mnavyoona. Na utaiwacha ipoe kabisa, na ni vizuri zaidi kula baada ya siku moja, yani kutengeneza leo ule kesho. Na kama mnavyoona inaonekana kama hivi. Ni rahisi sana kutengeneza na haichukui muda. Na Filo do nimenunua, Filo sheets sorry, nimenunua supermarket kwa wale watakaouliza. Kama mnavyoona iko very crunchy na ni nzuri sana na imeiva vizuri kwa ndani. Ukifuata steps kama nilivyokuonyesha, basi utatengeneza baklava nzuri sana ukiwa nyumbani kwako. I hope mmependa hii recipe. Kama umependa, basi usisahau ku like hii video, kushare na wenzako ili nao pia kufaidika, pia kusubscribe channel yangu kama wewe ni mpya, na kubonyeza kengele ili upate kila recipe mpya. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.